Jamii ya walemavu nchini wametaka ama wameomba kujumuishwa katika masuala ya kisiasa ili kuweza kupigania haki zao. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari Agnes Penda alikutana na mgombea kiti cha uwakilishi wadi sehemu ya Mtongwe, kaunti ya Mombasa, ambaye hana uwezo wa kuona. Anapowasili katika mkutano wa kisiasa eneo la Mtongwe, unabashiri kuwa hawezi kutembea peke yake ila kwa kushikwa mkono saa zote. Yeye ni kipofu, hana uwezo wa kuona. Anaposonga zaidi na kuingia ukumbini, ndipo anapofahamu umuhimu wake wa kufika hapa. Mutinda ni mgombeaji wa kiti cha mwakilishi wa wodi ya Mtongwe katika kaunti ya Mombasa. Mwaka 2017 ni mwaka wetu, ndivyo sivyo? Ndivyo. Hakuna cha kuchezewa, hakuna cha kuenda kushoto kulia, ni kwenda mbele. Mbele. Kurudi nyuma hakuna, si ndio? Japokuwa hana uwezo wa kuona, Mutinda amepigiwa upato zaidi katika kinyang'anyiro hiki. Hiyo macho anayoongoza ni akili. Tuna imani na yeye. Kulikuwa analika shule ya walemavu, akajenga shule ile pale na watoto, ulikuwa kwa mtu akibeba mtoto wake kwa mgongo akipeleka. Sasa hivi wako na basikeli na hata sasa hivi wako yuko katika habari ya kutengeza basi, alete basi. Steven Mutinda ni mmoja wa wagombeaji wa viti vya kisiasa wanaoishi na ulemavu katika uchaguzi huu wa Agosti 8. Wagombeaji walemavu mjitokeza sasa kuania viti hivyo huku wakizipiku changamoto zilizokuwepo. Jamii ya walemavu wanasema wangetaka uongozi katika nyadhifa mbalimbali ili kushughulikia maswala yanayowahusu ambayo hayajatatuliwa na viongozi wengine, pengine kwa kutojua wanayopitia. One but nasibu kama hapa Mombasa hii 2013 to 2017 nominated person ambaye kuko na disability was only one, unaona? So at least tukichanganyana na wengine ambao wako elected, tukiwa pale tunaweza ku, yani tunaweza kuchangiana na tukahakisha kwamba at least pia people living with disability wanaweza kuangalia. Lakini ikiwa ni mtu mmoja tu peke yake inakuwa ni ngumu, unajua kidole kimoja hakiwichawi. Kura yao wanasema itaelekezwa wanasiasa wengine wanaonekana na azma ya kulinda maslahi yao walemavu, yakiwemo kutaka kupewa nafasi za ajira kama wengine, kutobaguliwa kando na kurekebisha kwa miungo msingi ambayo sasa inachangia zaidi ubaguzi dhidi ya walemavu. Kwa hivyo wale walio na attitude ya kwamba mlemavu hawezi, hakika wao ndio wana ulemavu zaidi. Na walemavu hawataki sympathy nominations. 2017 hatutaki sympathy nomination, hatutaki sympathy elections. Tunataka tupatiwe hizo nafasi kwa sababu tukipewa tunaweza kuongoza. Sisi tunatuchua kama equal mtu anayetembea kawaida. Manake ule ulinzi na usalama huwa ni ule ule wale ambao atapa ule mtu mzima na ule. Sasa hivi huwa kitokezea rapsha, mahali mfano kwenda kituoni kuangalia kura zako, kitokezea rapsha, wewe wa expect wale wazima wakikimbia na wewe pia ukimbie. Sasa wewe unaogopa hata kutembelea vile vituo, manake kitokezea rapsha huwaogopa sije na wao kaingizwe ndani. Lakini je, wenyeji wako tayari kuweka uongozini walemavu? Tutagua mtu mwenye akili ambaye atatuongoza, kuona si akili. Naweza kuwa naona na una akili, tumechagua makansela wengi wanaona wana nini lakini hatuoni kitu. Wanataka waepukane na uonevu. Manake wanapoonea wanaoona ama wanao watu ambao sio walemavu, walemavu ndio wanapata shida zaidi. Kulingana na katiba ya Kenya, walemavu ni miongoni mwa makundi yanayopewa nafasi za kuteuliwa kupitia vyama vya kisiasa. Lakini sasa wengi wamuona heri kushindana na wengine, pengine kubadili mkondo wa kisiasa. Swala la walemavu huenda likawa halijashughulikiwa vilivyo katika miaka ya nyuma, hasa katika nafasi za kisiasa. Lakini sasa walemavu walioingia katika siasa wanasema kwamba wana nia ya kuleta mabadiliko katika dhana iliyoko sasa kwamba hawajiwezi. Agnes Penda, KTN News, Mtongwe, Mombasa.